Oh my goodness. We offer efficient, reliable, and professional moving and relocation services. Talk to us anytime. Ah, Bruce! Hey, namna gani? Hey, bara mimi niko hapa chini ya mnazi, niko chini ya beach pale. Hey, nimemaliza kuogelea, mguu tu ndio ziko kwa maji. Hey, nimelala tu hapo kando ya simu mpu. Yema nani akuama? Akuja tuongee, nikuonyeshe mambo mzuri. Niko wachana na watu wa mkokoteni. Wachana mambo wa mkokoteni ndugu yangu. Kuja tuongee, kuja tuongee. Changamka. Haya, changamka basi. Haya, rakisha, nipate tu hapa. Nikiopelea tu. Buna. Oni ni bana, mtu atawe zi lalo kwa nini yake bana. Hata wezi saidia mtu bana. Kama tajiri kama mimi nikiwa nimetulia kwa raha zangu.